Kusema ukweli katika maisha kuna panda shuka, katika wokovu kuna panda shuka, hakuna kitu tutaona kipija straight. Nothing will come straight. Nothing will come straight. The only thing is that accept kwenye uko and the climate must change. Nobody will change your climate. It's you to change your climate. It's you to change your climate. Mahali kwenye uko, kaa, simama, jifikirie, unatoka wapi na unaenda wapi. Hakuna mtu atakaye kusukuma, ni wewe mwenyewe ujisukume. Ni wewe mwenyewe ufuate. Nakumbuka Pastor Sylvester amesema paka sema, ni wewe ufuate ile funguo. Ni wewe usame katika ile funguo. Ni wewe utakaye fungua ile lock yenye imefungwa mbele yako, and you will pass. Believe me or not, kuwe kuna changamoto, kuwe hakuna changamoto, Daddy akasema atakuforce, he will force you to go for your blessings or to catch your blessings or to hold your blessings. So just make a step, itatu Mungu nataitika, hata kuacha kamwe. Changamoto ni ziko ni nyingi. Hata tunaoenda nchi za nje na kuja hapa, changamoto ziko nyingi. Hakuna siku utasema utaenda nywe. Hakuna. Hata ile train inaita G4R au G4A. Inasema iko na kona. Lazima iko na kona. Na watu wanapita. Hata kuna mambo mengine unasema una fail. No, huwezi fail. Ukimwita Yesu ataitika. Kuna wakati, hii ni ushuhuda. Wacheni nifanye ushuhuda, na sio moja peke yake. Kuna wakati nilikuwa niko katika mipango mingine hapa madhabahu, sitasema hiyo, nilimalizana na Dadi anajua, Mr. Lenny anajua pia. Hiyo kitu ilikuwa inanisumbua sana. Kila ikifikia wakati ni kama nadhiri, Dadi venye vile amesema, ni kama nadhiri, weka nadhiri, niliweka nadhiri yangu, na ikafikia mahali nikamwambia Dadi Lenny, mwede kidogo tu sijali, hiyo kitu nilifanya. Na ninashukuru Mungu nilifanya. Na nilifofanya, nika hit mahali. Wewe uwezi jua, lakini mimi unanajua, ninadini wanajua. Na watumishi wapa ndio wanajua. Wewe uwezi kujua. Itaka ndani zaidi, hit your lane. Hit your lane, utajijua uko wapi. Lingine ni kwamba, ni hao mambo na maagents wenye tunasaidiana nao. Kuna mali nafikia mpaka wanatapeli watu. But mimi nilisema, kama ni jasho yangu, wewe aje tuwezi kunitapeni. Ilifikia mali mpaka nikasema, hiyo kesi sita sarenda kwa Dadi, hiyo kesi nitaisarenda kwa Mungu. Nilisarenda kwa Mungu na Mungu akanitetea. Na nashukuru Mungu sasa, kijana wangu yuko nje. Kwa hivyo, just hit your lane. Kitu nitakajisema, hit your lane. Usikae kando na lane yako. Japokuwa changamoto ni nyingi, hasa maisha ya sasa hivi. Nilikuwa nikifikia mahali mimi naangalia ile ugonjwa wanakufa na corona. Imagine unatandaza kwa mpaka safari kule juu nchi za nje ukiangalia. Yote ni makaburi tu. Sasa mimi najiuliza, Mungu, sasa mimi niko mahali hapa. Sina mtetezi. Mtetezi ni wewe. Basi Mungu nitetee. Naomba Baba nikome. Na familia yenye niko nayo ni watu every day and night wanaenda out. Ilifika mpaka mahali wakaleta ile ugonjwa corona ndani ya nyumba. Ilizunguka kwa wao, ikawa kule wao, ikamalizia kwangu. Wao wakaenda hospitali, mimi wakaniacha. Nikasema, Mungu, wewe ndio mtetezi. Sina mtetezi mwingine. Na nikakaa tu hivyo. Ikafika time yangu ya safari. Nikawa ninaambia, hiki kitaniletea shida. Nifanyeni hivi na hivi na hivi na hivi. Wakawa wanakataa. Mimi nikasema, okay, wacha siku yangu ifike, Mungu jidhirishe. Na siku ilipofika, Mungu kweli akajidhirisha. Nikafika kwa boarding. Nilipofika kwa boarding, nilikataliwa. Nilikuwa nilipochapa tarehe 5. Kuna anniversary nilikuwa naendelea ya Jumapili iliyopita. Nilikuwa nakamia sana hiyo anniversary nipate hapa. But nilikosa kwa sababu hawako nifanye venye nilivyotakikana kulingana na sheria. Sasa ikabidi nikarudi nyumbani tena. Nikakaa kuanzia tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, siku ya watu wana vote. Mimi tena niko kwa boda. Nasema, Mungu, sasa
nipigane katika hali hii. Naomba baba nikuone wewe. Nikafuka kuchukuliwa. Tena ile tena niko kwenye ile nishavuka kwenye boda tena mambo mengine inakuja. Oh, unajua nini? My sister can text. Unajua unakuja mother mamangu myself father amepass. Niko kwa boda tena. Nikasema sasa hapa Mungu simama nani. Nimekuja nimefika nyumbani, nimekuta matanga mengine yanaendelea. Family tena nikasema Mungu tu simama nami. Nimeenda nimezika mama mdogo tena mwingine tena kafuatilia nikasema Mungu simama nami. Nimezika jana. Nimezika jana makaburini. Nikasema sasa siku ya leo sitakosa. Kizirani kikaanza tena asubuhi. Fungua maji ikapotea. Nikasema Mungu sasa hii nini? Kiangalia mama hayuko. Hakuna mtu niko peke yangu. Nikamwambia mdogo wangu hapa ni shetani anataka kunifanya. Sasa nimefunga mlango, mimi nimetoka na nikaja mpaka huko, nikasema Mungu nisaidie, naomba baba tu nipone leo. Simama nami kwa kila jambo, simama nami kwa kila jambo. Vile vile Mungu na akasimame na wewe kwa kila jambo, asikuache. Utakapomwita aikuitikie, utakapomwita baba akuitikie. Sisi sote ni watoto wake, tuzidi kumtumainia Mungu kwa kila jambo. Ni hayo machache, na mbariki.